Enko kwinera rembo papa papa kenji umete mo dito wangoro deye dire kendo kenge kega yago kure amukera igongo na riankoro ya DJ Mo Angel. Thank you.
Tupewe sifa. Amen. Kwa majina naitwa Teresia Kimani. Mimi ndio first born. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Na mbarikiwe. Mungu wa majeshi azidi kuwainua. Kwa majina yangu naitwa Jane Kimani. Mimi ndio second born wa Iboma. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya kuja kwenu na kwa sababu ya kutambua jambo ambalo ni la muhimu la kuja kutafuta baraka. Bwana asifiwe. Ambaye yako mbele yangu hayuko hapa, nitasalimiana kwa niaba yake, anaitwa Peter Chomba. Hakufika juu ya shida ya mwili, lakini tumemwakilisha. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Helen na nimeokoka. Naitwa Veronica na nimeokoka. Haleluya. Praise God. Naitwa Maggie. Murega. Murega rege. Nitago Maina kana Joseph Maina. Shoba ni my brother. No adoige ginya kana ile ti MC mmoja we Maina Shoba. No daliko ni kwenda kuni Shoba. Nitago Maina. Kwa mali toti tago Kariuki wa Kamau wito ne guku mutiyo ngigwa ri une mundu guku ndi ithu tungiriha ogo no go maina ugire gwito ndugire no ngacokero guo bona chief ni dake na muno mwanake uyu uraigwa ikuria ka ngina we ndu muwi ri ni twingatagira ofithi twikuria PF secondary Nitoa kuonaga na gatuthio kinde tondu ari mwega. Tukora. Toleje ugi atonyitire ni watucokagia cukuru. Ndake na muno. Ngani agocho. Murega. Tagwa mubi wa gata na demuhonoki. Wito ni raini ino ya kwa George Wairi ya ndu mami uyu uguo. Iyo ni raini itu. Mathani amuga. Murega inyothe. Murega. Amare to ajita go Monica Wangeci emumemba kya mainyigike adwa yothe rona haha ni ana ikuru nikirona makimenyana no nietu ri wa gatundu kwa uhuru ku mura inukirie munene na kwa na inyo mwakinyirirwo hinda rito mugoka na ikuru tondu muturimaga macani na kahoa tugakimwikiria kiondo ha mudu no arioka No kana ndinako ndinakamwe ungiigua ndukunjita Monica no unanie keshi kana ujite mamu wa Christian Ena mundu Murega Dikishija mundu tajo igoko Eh Nimojo enyuothe Watabiru njowe Nitago kinuthia na demo memba kia baine ngeke gitone ya kia dekwa jina hamu kami mutumi ya kodho maka nina wako muradhimu damu nga hithi ya leto inele ya muadha ni mwaga hitheka ama leto achita kwa joroge wa wabui wito ne kwa jina hamu iru
Mudo de nake. Madani agosho. Madani agosho rege. Amari to mako chetako. Itagwa Joseph Mwangi. Nimeta nagoku mwena. Tumeta itora ri mwena oyo. Na hau chesoto. Yeah. Ndi mume ba kya magike. Kadina ndo. Dikigeza ti diamuno. Muri ya kali yegi. Ya pete mshoke yoka thani woka. Ati muka ndo wa maina shop. Tama kamuri ya fata. Muri fata fiu. Mahujio eta go pastor. Tuhujio tia na ke ma o da one ya pastor wa ko wa da sa de school wo. Da hura kali ngani ngaka ke da utweka. Ne ma pastor. Eh. Pastor wa ke na da there mira. Wadi te te kamona kani. Do dai swa kona. Aduri ke na tumo na tu ide do ne kai. Ne bele mcho kete ga da nyuo te. Luga digota. Yan wedo anyo wa makia. Da mo da mono. Lu mo de ko da menya ta ko ma sio ke da di ko futa na ba si yo. E o de da di ko ma futa ta. Ai ko mu da ko le he ko ni uri. Ne ko to ke to ara na ke du mo ti ma. Nagoko muy buen muy sawa, tatu si fue uko tutike nyitwo. Ko uro ipotora guthithia fio. Si fue uko. Thank you. Ditago maina, kan Joseph maina kemani dina mudo. Bwana asifiwe. Mwanza ni agosho. Na ni hama retwa jitago filome na waiti rara kuri. Kana muka na ni wa mnyoro, mnyoro ni mudhuri dina mudo. Na ni te meba waki ya magiki. Thank you. Gwito siyo kwa gwito ni maoro, hadu heta wa mao summit. Buwana asifiwe. Chiwara guwa kwa guwa. Tika kujira bae, shokia zuzo guwa. Rehebele. Thank you. Sita kujiro ke main gate. Chikaraga mwena waji oro. Gwito tigo uko. Kejuge. Shiyori ya komerare. Buwana asifiwe. Adoa pia vi. Anoko diku. Dikwendaga kwaria mieri iyo jitikiriai jokie ngatho ni muranyitireere gacuhi na njirane ne muno ngai wa muya murathime na muike wega asanti remember kemaini giki ha mudu dinake diwatwana tuna tuothe tuikaraga murimo no kamwe ni karagiuka gucerera ithe thengi muno asanti. Mwadhani ya gosho. Gosho ore. Ita kweriba kana bugu mwasu. Adina mwadhani. Wito nina hahaki ada. Transforma ini. Kwa ina ajari. Kile kema kwa neo bie. Kile neo bie mwono. Ucio ndo etagwo Philomena Kuria. Ndimwendete muno. Aya murathime. Na niĩ ndamwĩra njĩtagwo Kimani wa Mũniũ kana Peter Kimani. Ndĩna mũndũ. Ndĩna kairĩtu kamwe. Na tũu tũngĩ no ndĩrehang'ĩra. Mwathani anene. Bwana asifiwe. Si kama unaniona nipungie mkono wako. Haleluya. Hamarĩtwo njĩtagwo Njogu wa Ganda. Kana karuga rĩrĩa rĩkĩũĩkaine nĩ andũ na igũrũ rĩa mothe nĩ honokete. Witũ nĩ haha kĩanda kwa Waganda na Mta. No nyende tuokĩre ageithie tu andũ. Mamwĩkĩre ageithie tu andũ. Kĩama-inĩ gĩkĩ ngoragwo ndĩ mwandĩki nĩ secretary wao. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Niĩ na niĩ njĩtagwo Wairimũ wa Njeri wa Nancy. Na shesho ito ya guko. Oo nwe mwe muna toni kuodele iyo. Eta kwa wajeri no ni demuita wa mega. Na diyo neke uga doi ke mani ruha unetu ugea di na giri musie. Agyo ya guko ole togele na giri njima. Nye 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 tuya sharaki ama ineke kene ndi maiga girabia. Emu tiro na gai nia dadi mete. Eni na muradi mwa muna nyo doa guka. Kana wei na mbuli.
Ida rya kinya mudu ni tukumurehe. Tukuhoya. Ani hakwa de single no ni jetereere mwathani tondu no akohe. Ni guga kai wa moyo murathime ekeito ifanga nge ni tondu ihinda. Twina manene tuti turakinya nuthu. Turenda kuhuria ha rukungu. Hallelujah. Badu. Niguo. Tuthi tutengere itu na hau fara. Tukiole atoe kaga. Nego kwa yaku ihire. Nyoko wa boli. Tukere tunadoli. Toma njeka. Anera mbola. Ya mbola. Thank you so much, DJ Mo Angel Kumaka Mme TV. Tupe ya Roskini tukisonga kusonga. Thank you so much. God bless you, Daddy. You're the one I need. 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 You're the one I Ah, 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 ah
Maize baba abuke na kehamwe gusiara tiho tekiaro Baba kumbe na najotie gado honga ya mwokele hema tuto maige Negwande mwona genga gena bayuri Aare mwri ya mage gani ya baba na baito ni motete Baba na mami kone mwkura lata Mwagina dadi, mwadhenye wa mwadhi di mbele haa yanyu, nina mutumia wako. Gimwela, nijo yige muka idarama, nimwagina hili ya mwadhi na mwagi mwono. Gimwagina hili ya, ginarome na rona na mwono iguru wako. Mwadhenye wa mwadhi dadi, daturi ya mwadhi mbele haanyu, nimwagikuwa ya ududeh hindi ya dana ya kaa dadi. Mami, mudanya wa muda dawa yang muda kere. Nijue dadi, tidak mukakan meri dadi wana ukomani doa aku dadi. Oke, doa kita mutu lihat dadi noni doa naga. Tapi kalau tuh muda dadi dawa yang muda kere dadi. Jadi nua kiri dia mau nazar me. Jadi nua tu kita kiri biasa kunci ke mana ada di dalam. Nanti muda jauh jauh ada di dia nua menjauh ada. Muda dah awal ada kira. Jadi ni ana orang orang ini ke mana ada di. Mami na jadi la bodi tu di sini orang sikit nak kunjung aga. Nanti ada muat ramai orang muda ada di. Jadi mudahnya orang muda, jadi orang jahil. Nampak orang yang mau duduk macam mana dah nak wakira. Tak gua itu muda, dah muka mau jahil. Mami dah nama ni dia kerawang kerja mana? Ino yu mutia no giri yone inyo, no mwaji taka mwana wanyu. Gira kachu kuru dadi. Dadi uke nyi toke dora po ite giniki dadi. Ako da idia tu dadi no nye diyanaka uwa dadi. Mwede nyo mwode. Dana agire biyeja kumono wa dadi. Dana ikira ado, jana jito nyoba dadi. Otari kuo. Nchikata ita muno, ike sikirela dadi nyoba. Mwede dawe ya jidakele. Mamida na roga majeria ukuruma itakumenya tiadeka umuthe mamida ho ya udekere dane kuika ido nyige muno gido uikeri ga mamidi dana uikeria takumenya ne kideka mami mami umuthe dawe ya mudekere umwana dadi bwana sifi hiyo neno limenena Hata Mungu wangu amesikia. Nimemusamehe kwa maana amekiri makosa yake mbele ya wazazi wake. Bwana asifiwe. Sasa tembea, fanya kazi na utasidi kupata mali. Bwana asifiwe. Tunza nyumba yako. Bwana asifiwe. Na tunza wazazi. Bwana asifiwe.
maisha yako itakuwa sawa. Amen. Bwana akubariki. Huyu ni bibi ya Maina. Bwana asifiwe. Ni binti yangu uso. Kwa maana ako kwangu. Maina aliniletea akaniambia ni bibi yake. Nikamwambia karibu. Si ni mtoto wangu. Yes. Akubariki na watoto yako pamoja. Amen. Usidi na afya iwe sawa. Ugonjwa itoke kwenu na silale huko. Bwana asifiwe. Usidi kupata mapato mazuri kwa kazini mwako. Utunze watoto wako. Boma yako ilale mema Bwana. Usidi kupiganio na Mungu wako na upate kila kitu ambao utakuwa ukitafuta. Bwana asifiwe. Huyu ni Jerry na Warasdi Bob. Ametoka Nairobi. Mungu akusaidie. Na utakupigania. Mimi nimetoa ulimi yangu na kubariki wewe pale unafanya kazi na mikono yako atabariki hiyo kazi. Mungu ni mwema na atakupigania. Huyu Mangiri Twaidera, Bwana asifiwe. Amen. Huyu amepitia mangumu. Bwana anajua. Huyu mtoto wangu ameteswa pale alikuwa na Bwana atamuonekania. Ameteswa. Na mimi nasema hiyo itakoma kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu. Amen. Na atasimamisha na asimamiza au adui wale anamchukia. Na Bwana atamuinua. Hii kikundi si kikundi na ambaye ananua mashamba yuze. Bwana asimbie. Hii kikundi ni kikundi na ngaria wazazi wao. Bwana asifiwe. Na wanatakia wazazi maisha mema. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati mnashunga wazazi wenu, Bwana asifiwe. Bwana ameagiza nyinyi maisha yenu itakuwa marefu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana mna akili nyingine, kwa maana Mungu hataki wajinga. Bwana asifiwe. Anataka watu wako na wisdom. Bwana asifiwe. Tumefurahia sana kama wazazi. Kwa niaba ya bibi yangu na mimi tumefurahia baba. Mungu wangu, Mungu wa mama, kwa maana ametuweka uhai mpaka mkatembelea sisi. Bwana asifiwe. Amukutembea kwa shosho ya Maina. Bwana asifiwe. Mumetembea kwa wazazi wake ambao wako uhai. Bwana asifiwe. Tumefurahia na kila mmoja wenu nyota yake ingali huko mbele. Mwangaza ya Mungu imulikie nyinyi. Pale iko giza mpitie pale. Kwa maana mtakao mmeondolewa adui zenu za ugonjwa za ufakara ndani ya mifuko yenu. Bwana asifiwe. Hiyo mifuko isindi kuongezeka. Amen. Ile kitu mnayotafuta kila siku kazini mwenu, hiyo mifuko itakuwa imekijaa. Bwana asifiwe. Na hakuna magonjwa talala kwa ndani ya manyumba yenu. Bwana asifiwe. Nimebariki nyinyi kwa maana Mungu amenipa. Hiyo ulimi nimenena naye iko na nguvu. Nitanira yarabeko takonyita. DJ kawimbo kidogo. Game issue magana musie. Wakimpatia zawadi tafadhali. Kemekiro kariboka nini uguo. Nitodo nikira adhimo. Kaka nika shikarika musie lito tuende teha ho uguo. Wapiga picha mpige. Tua kwa tafadhali sita maina na Mbredi istani. Ready? Mukati na mafataro Maratera dawa oike Waira bimbo kai wako ando njia Weka kuera Marale mafataro mako Eba ya mafataro Marale mafataro mako Ema ya mama Ike kia Jese Ike kia Kami Kai wako ando njia Muruna vene nene mono Nawasubire na kiugo kimwene. Thank you. Rabi yenye yenye biya mahidore mahana. Ona beye. Ota bebi todo ke yo hai. Ya mami bi todo kwadate. Ya mwana danyitago. Kwa
nyita gona yoria tanya theinge hata baby todogete hata baby todogete hamana nyita go nyita gona yoria tanya theinge Ewa gezu abito tanya theinge Ewa gezu abito doke yo hae Ewa kinya nare uwa gezu abito Ewa ne merina kuna uwa gezu abito Ewa mna tanyi tago Itago na yare tanya theinge Ewa siro vito tanya theinge Ewa tata vito tanya theinge Ewa neipa vito kofi afe Ewa mna tanyi tago Kwa jitago na yore tanya theinge Ewa tabe Ewa siro vito dogete Ewa kayotare mokenu wa siro vito Ewa nukugeke mi wa siro vito Ewa mna tanyi tago Tago na yore tanya theinge Ewa furara vito tanya theinge Ewa furara vito tanya theinge Ewa soso vito tanya theinge Ewa ikinya nore u soso vito Ewa nimerina kuna soso vito Ewa mna tanyi tago Ewa nina wafi itakewe inokide Ewa fitari itodoke yohae Ewa kuereria irodo wa mahida Ewa fitari itotonya theinge Ewa manata nyitago Itago na yore atonya theinge Ewa nina wakeri atonya theinge Ewa nina wakeri atonya theinge Ewa kari okiri toke na koe Ewa kiri wito togete Ewa nato hange ira emu na monoe Ewa mokima wokima hatia daga idero Ewa siu na ya yumada kamono Ewa kia mora di mene toke na tae Ewa mona danyi tago Thank you.
Master, DJ Hattari, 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 Hattari.